Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nuru Online TV. Nipo katika maeneo ya mtaa wa Kisutu wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam, ambapo shekhe wa Tanzania Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ameweza kuzindua msikiti huu unaoonekana katika eneo hili, ambapo hapo awali msikiti huu ulikuwa unajulikana kama Masjid Nur, lakini kwa sasa baada ya marekebisho ya ujenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ujenzi wa msikiti huu umepewa jina la Masjid Suleiman bin Humudi. Msikiti huu umesimamia ujenzi wake na taasisi ya Al Firdaus Charitable Foundation, ambayo imeweza kutafuta wahisani na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba msikiti huu unajengwa na kuonekana mazingira haya ambayo unayaona. Sheikh wa Tanzania Mufti Bakari bin Zubair bin Ali ameweza kuzungumza mambo mbalimbali pamoja na kuwaasa Waislamu na Watanzania kwa ujumla juu ya masuala ya husuo maendeleo pamoja na dini yao. Ni juu ya mabadiliko. Nimesikia kulikuwa na mabadiliko hapa ya viongozi. Mabadiliko ya viongozi, ndugu zangu Waislamu na waumini wa msikiti huu na wageni wote waalikwa tuliotoka misikiti mbalimbali, ni jambo la kawaida. Isichukuliwe kama ni jambo la chuki, lichukuliwe ni jambo la kiibada pia. Kama mabadiliko yakitokea mahala popote, msikitini, kwenye taasisi au wapi, ni katika mambo ya kiibada, jambo la kawaida, kwa sababu lililokusudiwa pale ni maendeleo zaidi, ndio makusudio. Na wala mabadiliko hayana maana kwamba waliopita wakufanya vizuri, hayana maana hiyo. Yana maana ya kujenga zaidi na kuimarisha zaidi eneo husika. Kwa mfano msikiti huu, mabadiliko yaliyofanywa ni katika kujenga zaidi na kuimarisha zaidi, na hayo ni mambo ya kawaida, yapo. Na ni juu ya waliobadilishwa kuwaunga mkono wale ambao wamewekwa badala yao, ni juu ya wale ambao wameambiwa wapunzike, wakatuliwa mzigo ambao ni mzito wa uongozi. Kwanza wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kutuliwa mzigo, kwa sababu walikuwa na mzigo mzito sana uongozi, walikuwa na mzigo mzito. Kwa hiyo wametuliwa mzigo, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuliwa mzigo, na waendelee kuwapa ushirikiano wale ambao wamepewa mzigo wao, wakatwishwa juu ya vichwa vyao, wawape msaada, wawape company, wawape ushirikiano, waweze kuwa pamoja. Hapo ndipo watakuwa wametekeleza wajibu wa mafunzo ya Uislamu wao, kwa sababu Uislamu ndio unataka namna hiyo. Usinyang'anie katika mambo ya uongozi. Nitakupeni mfano mdogo ambao umetokea kwangu mwenyewe, na nyinyi mnajua wote Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mimi nilikuwa kiongozi wa zamani katika baraza, sio kiongozi wa sasa. Katika watu wa rika langu nadhani mimi mtu wa kwanza kwa uzee wa BAKWATA katika kibo changu mimi. Ni kwa muda mrefu, kumepita miaka mingi, ni uongozi toka wakati Sheikh Ahmed bin Juma mpaka leo. Najua sana mambo yaliyopita katika baraza, mazuri na sio kwa mazuri, na changamoto zake nazijua. Lakini ulifika wakati, na nina nafasi kubwa kuliko mtu mwingine baada ya mufti, kwa sababu mimi nilikuwa kwa mujibu wa katiba ilikuwa inasomeka kipindi kile kwamba kuna nafasi ya mtu anaitwa naibu mufti, na aliyenipigia simu niwahi kuja kutawazwa au kusimikwa nafasi hiyo ni kijana anaitwa Swedi sijike ndani sasa hivi. Simama baada kwa. Takbir. Huyo ndiye alinipigia simu. Shekhe njoo, nikamwambia ah, mimi na shughuli zangu Tanga bwana. Nataka kunambia nini? Nikamwambia ah, njoo shekhe. Nikaja hapa, nikatawazwa, nikasimikwa kuwa naibu mufti. Ndio naibu mufti wa kwanza na naibu mufti wa mwisho. Takbir. Kila anayejiita naibu mufti baada yangu alikuwa feki, kwa sababu nafasi ile ilifutwa kwa wembe kwenye katiba, ikafutwa na wembe kwamba hakuna haja kuwa na mufti hapa tena, naibu mufti tena ikafutwa, ikawa haipo mpaka leo. Kwa hiyo nafasi ya naibu mufti, nilipokuwa naibu mufti mwaka 2007 kulitokea kizaazaa ndani ya BAKWATA ya mafhumu khati, tunaita watu walifasiri vibaya
namna ya maendeleo ambayo sisi tunataka kuyaleta katika baraza, wakayafanya kuwa ni thaura, wakafanya kuwa ni mapinduzi. Kwa hiyo kiongozi wetu Mwenyezi Mungu amghufirie na mrehemu na waliomzunguka, zikamkaa zile fikra, lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu maghfira na tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunajua kwamba hakufanya vile kwa sababu ya labda ya kutuelewa vibaya, alifanya vile huenda kwa sababu ya nguvu za waliokuwa wamemzunguka, hasa wa Allah, ikawa ilikuwa hivyo. Basi yakapita maamuzi ya kwamba sisi tusimame, kwa maana kwamba umetenguliwa uteuzi wetu kuanzia naibu mufti na ulamaa wote. Nikisema ulamaa wote ni wale ulamaa waliokuwa katika kipindi kile. Mwao Hassan Chizenga alikuwa katibu wa baraza la ulama, nje mtu mmoja anaitwa Jongo Kilemile, Sheikh Suleiman Imran Kilemile, Sheikh Abdallah Mnyasi, na Sheikh Sharif Hussein Al-Musawa, Sheikh Muhammad Ali Mkanga, watu wote wakaondolewa, wote waliondolewa, wale wa zamani wenyewe wenye kujua kile lub ya baraza, wale ile kishda ya baraza wanajua wao, wote waliondolewa. Mimi ndio kinara wao, si ndio naibu mufti, chini yangu ndio baraza la ulama. Kwa hiyo mimi ndio kiongozi na nani, kaondoshwa. Sisi tukafurahi tukacheka, alhamdulillah rabbil alamin. Tukasema, tukusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tukuona kama ni msiba, tukasema alhamdulillah, tukamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waandishi wakatuzunguka wengi wa habari, nivumilie kidogo nitakueleza, wakatuzunguka sana waandishi wa habari, hawa waandishi wa habari hapa wakatuzunguka sana, wao hawasikani, ndio kuja baba sana, ni watu wazuri, ndio fasiri, sema vibaya, mwambie ni mufti hivi kadha kadha na nini. Kambia la, Uislamu haukuja katika utaratibu huo. Mimi ndio naibu mufti na ndio tumetenguliwa na wenzangu. Siruhusu jopo langu lililotenguliwa nalo kwanza kusema vibaya dhidi ya baraza au dhidi ya mufti. Kwa sababu nyinyi mnamtazama kama mufti kama vile Sheikh Isa Shabani. Mtazameni kile kiti alichokalia. Kile kiti alichokalia ndio Uislamu wenyewe. Tukisema maneno yote mabaya tunautukana wenyewe Uislamu. Alafu shehe wetu uko wapi? Itakuwa hakuna shehe. Kisha nikauliza swali wale mashehe niliokuwa nao. Katika sisi kina Sheikh Hamad Zumeri wa kule Dodoma, katika sisi ni nani ana shida ya kuweza kuzungumza mawaidha mahala popote? Jawabu hapana. Si mahala popote tukiingia tunaweza tukazungumza? Naam. Mahala misikiti yenyewe yote tunaweza tukazungumza? Naam. Darsa tunasomesha hata kabla ya baraza mpaka ndani ya baraza tunasomesha kila siku? Naam. Sasa shida yetu nini bwana? Nachotaka kusema ni kwamba huwezi kuondolewa katika nafasi kisha ukawa adui. Sio Uislamu huo. Huwezi kuwa adui, natakiwa wewe wasapoti watu wa msikiti huu, wasapoti wazee wa msikiti huu, waliounda kamati ya msikiti huu, waliounda ile trusteeship au udhamini, baraza la wadhamini wa msikiti huu. Wewe uliondolewa katika nafasi, njoo wasapoti kama una shauri, una fikra. Sio kuiweka vibifundo, kuweka uadui, kuweka ingi, usiweke vitu vya namna hiyo. Wasapoti. Mwenyezi Mungu alikuondosha kwa kipindi fulani, huende ikawa kuna kheri ndani yake. Asa antuhibu shayan wa sharru lakum wa asa antakrahu shayan, ndio hivyo. Wewe si ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo ndio namna yake. Wewe je, alafu ndio Uislamu ndio ucha Mungu? Ucha Mungu sio kule kuswali tu, Allahu Akbar. Ndio ucha Mungu. Ucha Mungu pia ni kufanya kama kitu kama hicho, pia ni ucha Mungu. Unajua watu ucha Mungu wanafasiri kwa maana ukishaswali mwenyewe ukajifungia mzee kwa Ramadhani, ah, mimi mcha Mungu, na tasbihi yako subhanallah subhanallah, ah, mimi mcha Mungu. Oh, utatafsiri tafsiri mbovu hiyo. Ucha Mungu ni mambo mengi. Kuwa na hali hiyo pia kusupport uongozi, kumsupport imamu Sheikh Nasr, kumsupport mwenyekiti Sheikh Hassan Chizenga, kusupport wazee wetu hawa, kumsupport Sheikh Salim huyo mweka hazina ambaye ndiye anayecheza huku na huku, aliwafuata Firdaus na kufanya ghasia zote. Kwa hiyo tuusapoti uongozi. Msikiti huu na mambo makubwa umetoa watu wakubwa wengi na una wasomi wazuri, na alhamdulillah mpaka sasa tunataka nini jamani? Una wasomi, kuna Hassan Saidi msomi, kuna Nasru ni khiriji wa Azhar ni msomi, kuna vijana kina Salim wasomi katika mambo ya dunia, wanaelewa katika mambo yote, wanaelewa, ni vijana wazuri. Msikiti utapata maendeleo, na haja ni nini? Haja ni maendeleo.
tushikamane katika msikiti huu, tuache kila jambo ambalo halina faida na sisi, tuendelee na mambo ya kheri. Na sasa nipende ile kazi ambayo nitakiwa niifanye ili nifanye tumalize kazi hii, kwa sababu nadhani kuna kazi nyingine baada ya hii. Nikiripoti kutoka hapa katika mtaa wa Kisutu wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam, mimi ni Akram Tesua wa Anuru TV.